Mimi ukiniangalia mimi Raila Odinga, unafikiri mimi naweza kuwa project ya mtu yote? Mimi nacheka. Manake, kana mimi nimesimama na Uhuru 2013 na 2017. Si unajua namna hiyo? Sasa hata yeye anajua vile mimi niko. Hata yeye mwenyewe anacheka ukisema ati mimi ni project yake. Sasa yeye atakuwa amepata subject kubwa sana. Mimi siwezi kuwa project ya mtu yeyote. Mimi ni project ya Wakenya. Okay? Baba.